Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Sasa wanafunzi wa form 1 watakuja kwa ajili ya game making. Wanafunzi form 1, baada ya wanafunzi hao tutakuwa na wanafunzi wa standard 7A kwa ajili ya kuumbisha sanda maiti, itakayofuatiwa na sanda ya maiti itakayofanywa na wanafunzi wa standard 4A. Baada ya hapo tutakamilisha na nashidi ya Kiswahili na kuikaribisha meza kuu kupata neno. Karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nasr Muhammad Mansour. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Naaman Ibrahim Hilal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ali Said Ali. Today we're gonna make a game by using Scratch program. This is Scratch program we use to make games, stories or cartoons. We are gonna make a game, ping pong. This is tutorial. We're gonna choose background. Gonna choose a sprite. Nachojaribu hapa wanafunzi kukifanya, wanatumia application ambayo inaitwa Scratch. Kwa kutumia application hii unaweza ukatengeneza vitu tofauti tofauti, ikiwemo katuni kama ni stories, ikiwemo unaweza ukatengeneza labda ni kama games unaweza ukatengeneza, lakini pia kutokana na kwamba katika dunia ya sasa inaenda katika masala ya AI zaidi, kwa kupitia Scratch pia ni program ambayo inampa mwanafunzi basic understanding ya programming language. Tukiangalia katika interface yake kuna upande huku ambao ndo tunasema ndio upande wa code, lakini code zilivyo haziko kama ni code zile za kawaida tulizozoea za kuandika, bali hapa tayari zimekuwa interpreted in terms of block. Wanachokifanya wanafunzi ni kuchukua block, wakaunganisha block tofauti tofauti, ikiwa kama ni event ama ni control structure ama itakuwa ni nyinginezo, lakini kama ni motion or else, ndicho wanachojaribu wao kukifanya. Wanachukua kila blocks ambayo then watajaribu kui-customize ama kuiweka vile wanavyotaka wao ifanye, ndicho wanachokifanya hapa. Lakini pamoja na hivyo, katika program hii ni application ambayo ipo, sijaitengeneza mimi, hiyo ni Scratch yenyewe, lakini wao nawapa knowledge ya kuweza kuzitumia hivi vitu ambavyo vinapatikana ndani ya hii Scratch ili kuweza kupata basic understanding ya programming language, ili mwisho wa siku akija akaambiwa control structure ndo zipi ama event ndo nini, if else ndio nini, aweze kuzifahamu. Hicho ndicho wanachokifanya wanafunzi hapa. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuja hapa kuonesha namna ya kukafini maiti au kuvisha sanda maiti. Tutahitajia sanda vitambaa vitatu kwa mwanamume, karafu maiti,
nani look wewe ndio unaonyesha njoo hapa tuone robo squad. Vyote vitoe. Sio vitaji ya kuonyesha. Moja. Sio ukikamata unaonyesha, ukihitaji unaonyesha. Sawa Tutahitajia sanda vitambaa 3. Tutahitajia arki ya marashi. Tutahitajia dalia kwa ajili ya kutia harufu nzuri. Tutahitajia mafuta mazuri au miski. Tutahitajia uzi na shindano na karafuu maiti. Tutahitajia na kisu au mkasi kwa ajili ya kukata sanda yetu. Tutahitajia na pamba kwa ajili ya kuziba sehemu zote za wazi za mwili. Tutachukua maji yetu nusu chupa, tutatia na arki ya marashi kwa ajili ya kuchanganya kutengeza marashi yetu. Baada kuchanganya, tutachanganya kidogo. Alafu tutachukua kamba yetu. Kwa ajili ya kumpima maiti wetu. Tunatumia kamba kwa ajili ya kumpimia maiti wetu ili tukate sanda yetu na kuzidisha kidogo kama nyanda moja hivi. Baada ya kumpima maiti wetu na kuzidisha kidogo, tunachukua mara nyingi sanda huwa inakuja refu na nyembamba. Italazimika kuipunguza sanda yetu, na kama ni nyembamba kuiunganisha. Kama hii hapa sanda yetu ilikuwa ni nyembamba ikaunganishwa. Baada kuunganisha, tushapima sanda yetu na kuikata, tutatandika kitambaa cha mwanzo. Baada kutandika kitambaa chetu cha mwanzo, tutachukua karafuu yetu maiti, tutachanganya na dalia yetu kwa ajili ya kunyunyizia na kutia harufu nzuri. Tutatia marashi yetu, tutatia na karafuu maiti, alafu tutatia na miski yetu. Alafu tutatia na karafuu maiti, alafu tutatandika na kitambaa cha pili.
tutaziweka sawa sanda zetu. Alafu na sanda mbili tutatia dalia. Tutatia na marashi yetu. Tutatia na miski yetu. Na karafu maiti. Alafu tutatandika sanda yetu ya tatu. Tutandika sanda yetu ya tatu, tatia dalia yetu. Tatia marashi yetu. Tutatia karafu maiti, tatia na miski. Sasa tunamweka maiti. Alafu tutaanza kumweka maiti yetu ajili ya kumfunga sanda. Anatakiwa kuondosha hiyo shuka aliyowekewa juu yake, lakini hapaswi kuonekana. Anatakiwa mtoto yuko sawa na sanda yetu. Alafu anatakiwa aondoshe shuka aliyowekewa juu yake. Tutachukua sanda mwanzo na kuiziba kama hivi. Alafu tunatakiwa tuondoshe shuka aliyowekewa. Baada ya hapo, alafu tutamfunika kwanza upande wa kulia. Alafu tutafunika kushoto. Kama utaua. Atakasema tekonikana. Alafu tutafunika na sanda mbili, tutaanza kulia. Alafu tutamfunika na sanda tatu, tutaanza kulia. Alafu tutaweka sawa sanda yetu kwa ajili ya kumfunga. Atafungwa kamba tatu. Mafundo atatakiwa afungwe upande wa kushoto, sababu atakapoenda kuzikwa ina rahisi wa kumfungua kamba hizo. Baada ya hapo, alafu madero atachukuliwa, tatiwa watajeneza na kwenda kuswaliwa. Natakiwa msogeze mbele watu wanaoswalia maiti. Watu wanaoswalia maiti standard 4A. Njoni mswalie maiti wetu tumalizie ndio leo. Karibu sana standard 4A. Standard 4A naso. Maiti anaswaliwa na Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namna ya kumsalia maiti. Swala ya maiti haina rukuu wala sujudi. Swala ya maiti bali na takbira 4. Maiti ya kiume utasimamia sasa na kichwa, na maiti ya kike utasimamia sasa na tumbo. Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم اغفر له وارحمه وعافه واسكنه في الجنة الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. Sasa kwa dakika mbili tuwakaribisha wanafunzi wa standard 7A ambao watakuja na nashid ambao watatufungia huku tukiwa tunasubiri neno kutoka meza kuu, neno ambalo tutaanza na mwalimu mkuu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilo tufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuiswalini kwa wakati jaman. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilo tufahamu. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilo tufahamu. Twendeni msikitini tena kwa dawamu, kiburi tuwacheni tumwabudu manan. Twendeni msikitini tena kwa dawamu, kiburi tuwacheni tumwabudu manan. Imefaradhishwa tena juu mbinguni, ikateremshwa kwetu Islam. Imefaradhishwa tena juu mbinguni, ikateremshwa kwetu Islam. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilo tufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuiswalini kwa wakati jaman. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilo tufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuiswalini kwa wakati jaman. Swala ni nguzo kubwa tena ilo matin, mwenye kusimamisha kasimamisha din. Swala ni nguzo kubwa tena ilo matin, mwenye kusimamisha kasimamisha din. Na mwenye kuiacha yuko hasaran, adhabu ataipata kwanzia duniani. Na mwenye kuiacha yupo hasaran, adhabu ataipata kwanzia duniani. Atapata adhabu ndani kaburini, na siku ya hesabu atatupwa motoni. Atapata adhabu ndani kaburini, na siku ya hesabu atatupwa motoni. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilo tufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuiswalini kwa
kwa wakati jamani. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilo tufahamu. Tuidumisheni sote waumini, tena tuiswalini kwa wakati jamani. Assalamu alaikum. Asante wanafunzi wa standard 7A kwa nashirikiano vizuri. Sasa tupate neno kutoka meza kuu na wafuatao watatupa maneno hayo. Wa kwanza atakuwa ni mwalimu mkuu Ustaz Adam Bilal ambaye atamkaribisha mgeni rasmi Sheikh Dr. Swedi, lakini baada ya hapo tutapata dua kutoka kwa Sheikh Saif ambapo itakuwa ni mwisho wa shughuli yetu. Mwalimu mkuu Ustaz Adam, karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote tunamshukuru Allah kwa kutupa fursa leo kushiriki hapa, na tuwashukuru sana wazazi kwa kuhudhuria na wanafunzi pamoja na kamati iliyoandaa jambo hili. Mimi sina kubwa isipokuwa kumkaribisha Maalim Swedi aweze kuzungumza mawili matatu, kisha tufunge shughuli yetu kwa dua. Asante Maalim Swedi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka salama mahala hapa toka asubuhi ya leo mpaka sasa hivi tunaingia dhuhuri, tukiona mambo mbalimbali yalioneshwa na vijana wetu. Bila shaka makusudio makubwa ya kuonesha mambo haya tulioyaona hapa ni tupate mafunzo, na hasa mafunzo kwa vijana wetu kwamba wana nafasi kubwa ya kutengeneza ubunifu kama vile ambavyo mambo mbalimbali tuliyaona. Niseme tu kwa kuwa tuliona mfano wanafunzi wa darasa la 4 nafikiri wamepika katlesi. Ni kitu rahisi, na iwe ni funzo la kuchukua kwamba wanawake wote na wanaume wote kwa umri ule waweze kupika katlesi. Kuna hivi vitu vimefanywa vizuri kwa kutumia vitu vya kawaida sana. Sasa hii kama unapeleka kwenye mapambo na nini unaweza kuuza hii bei kubwa. Kumbe vijiko vyote hivi ni shilingi 2,000 tu basi. Vipaji vinaibuka katika mambo kama haya. Unaloliweza fanya, toka mdogo fanya. Si wengi wanaofanya mambo makubwa kupitia kuelimishwa. Wengi wanafanya mambo kutokana na kujifundisha wenyewe, anajiendeleza na kuwa mtu mzuri sana. Kwa hiyo wanafunzi hawa leo wametuonesha mambo mengi, na wakati haukutosha kwamba kila mtu waende, lakini walikuja baadhi yenu wanafunzi kwamba wale waliofanya yale na nyinyi mnaweza muingie katika utekelezaji. Jambo la pili ambalo ningelipenda hapa tulizingatie, hasa katika mchezo mmoja tuliouona hapa wa majigambo. Hapa tuliona majigambo, moyo na macho na mdomo na mikono na miguu, na kusoma ni hivyo hivyo, elimu ni hivyo hivyo, malezi ya watoto ni hivyo hivyo.
Sisi tunawashukuru kazi nzuri iliyofanywa na wanafunzi, kwa sababu wao wametekeleza jambo lile. Lakini walimu wamefanya kazi nzuri na wazee wamefanya kazi nzuri, na bado wana nafasi wazee kuyaendeleza haya. Sasa kama mtoto anaingia jikoni kutaka kupika katlesi, usiguse, usiharibu mbatata. Anataka kupika chai, usiharibu sukari. Huyu mtoto mpaka atakuwa mtu mzima hawezi kupika chai. Lakini wazee wana nafasi ya kuwajaribu watoto katika mambo kama haya. Hebu leo tufanyie wewe katlesi tule mbatata hizi na hini, hata koroga yatakuwa zitalika, nyingine tutazitupa, lakini ndio majaribio yanavyokuwa. Kwa hiyo mchezo wa majigambo ulituonesha mwisho wake, hatima yake, kwamba ili mambo haya yawe vizuri, moyo na mikono na miguu na kinywa kile, na lazima vyote vifanye kazi kwa pamoja. Na hapa tupo wazee, tupo walimu, tupo watoto, mpaka madereva wa mabasi wanachangia, ndio mambo yanakwenda vizuri. Akikorofisha siku moja, akakorofisha pakubwa. Kwa hiyo malezi yetu sote tunahitajika tuwe na mashirikiano. Jambo kama hili najua hatukualika wazee wote, lakini ilikuwa idadi ya wazee ilingane na idadi ya watoto kuonesha mashirikiano yetu. Lakini nimeambiwa hapa kwamba mialiko imetoka kwa wachache. Basi wale waliokuja tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, watakuwa mabalozi kwa wengine. Mwisho wa yote, siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuonesha vipaji, na kila mtu hapo ana kipaji chake. Kila mtu anaweza kufanya kitu kikawa kizuri zaidi na zaidi katika maisha yake. Na tumeoneshwa vile vile kwamba kuna mifumo ya ajira hapa. Kama toka mwanzo mlikuwepo, basi mliona kijana wa mwanzo aliyekuja na kihoni chake cha kuuza dagaa. Ndio maisha hayo. Hatutakuwa sote dunia hii walimu, hatutakuwa sote madaktari. Muhimu maisha yaende katika msingi wa kutafuta riziki ya halali. Wapi kila mtu ataelekea, hayo mambo anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watakuwa hapa mama ntilie, wako hapa watakuwa madaktari, wapo hapa watakuwa walimu. Basi kila mtu atakapoangukia ajitahidi kufanya mwisho wa uzuri wake katika kuyatengeneza mambo yake yaende vizuri. Nikupeni kisa kidogo sana cha mtu mmoja katika watu waliokuwa wakicheza ngoma ya ndanda ile. Sasa siku moja ikawa ni reali hapa kwetu. Sasa baada ya ngoma ile ikenda hivi imekwisha, na mgeni rasmi pale alikuwa ni Mheshimiwa Rais. Basi katika kuaga ile tena wanaondoka, akasema Rais sijenda hija. Pale Rais akasema mpelekeni hija. Kwa hiyo ngoma yake ndio imemuingiza kwenye nini? Kwenye ibada ya hija. Pale imetolewa amri tu, basi mpelekeni hija. Mambo yatakayotutokea katika maisha yetu, tutatawanyika, kila mtu atakwenda kwake, lakini lile utakalokuamua kulifanya lifanye vizuri, ukijua kwamba mwisho wa yote tunaondoka duniani. Tumeoneshwa hapa tutaondoka duniani, tutakafiniwa, tutasaliwa, na mwisho tutakwenda kuzikwa. Kwa hiyo ukiuza dagaa, uza vizuri. Wa mwalimu, somesha vizuri. Kwa daktari, fanya vizuri. Popote utakapokuwa, somo letu la mwisho lilitukumbusha kwamba mwisho wa yote ni kuondoka, na unakokwenda unatakiwa uende vizuri. Tuzingatie kila kitu kilichotokea katika siku yetu ya leo.
kitupe mafunzo, kwa sababu yote yaliandaliwa kwa ajili yetu. Ni sehemu ya kusoma hii. Leo si siku ya kusema tumekuja kucheza. Tumesoma mengi sana na tuyazingatie yote inshallah. Na kuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zako utujalie sote tunufaike kwa yale tuliyoyaona katika siku ya leo. Niwashukuru tena na tena wanafunzi wetu wote walioshiriki katika mambo yetu haya. Tuwashukuru walimu kwa kazi kubwa ambayo umefanya, na tuwashukuru wote wazee waliohudhuria kutuunga mkono inshallah. Baada ya hayo niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi tumalizie kwa dua. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم ارزقنا علما نافعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وتوبة قبل الموت وأمانا من العذاب، وأدخلنا الجنة وأعذنا من عذاب القبر ومن فتنته ومن عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.